wakili pale. Wajua, ada zile ambazo waziri wa usalama alikuwa ameziweka kwa kitambulisho, vitu kama passport, birth certificate, amerudi mwenyewe akaziondoa na kusema kama vile amesema ya kwamba hakukuwa na public participation. Uongozi mwema katika nchi wahitaji sera zozote za serikali. Serikali inaporeta sera zozote yafaa kuwahusisha wananchi ili waandamane pamoja na serikali. Maanisha hawakuhusishwa. Hawakuhusishwa kwa sababu hakuna jambo ambalo serikali yafaa kufanya, especially jambo lolote ambalo linahusiana na public finance kama vile anasema, bila kuwahusisha wananchi katika decision making, wafanye ile kitu inaitwa public participation. Public participation si kuita tu watu na kuwajulisha, ni kuchukua maoni ya watu kuhusu jambo lile, na si kuyachukua tu, ni kuhakikisha ya kwamba maoni hayo yamehusishwa katika utengenezaji wa sera za serikali. Kwa hivyo mtu yote amekiuka katiba. Amekiuka katiba, na niposa unaona palipojitokeza mtu akaenda kotini, koti ilisimamisha na waziri, kwa sababu waziri wa usalama pia wajua ni mkufunzi wa mambo ya sheria, alijua kwamba amefanya makosa, hakuna haja ya kushindana na koti, akaziondoa mpaka wakati kutakuwa na kuhusisha watu katika haya mambo ili iweze kurudishwa na kufanywa kama sheria after watu wamehusishwa na wamekubaliana iongezwe hadi wakati upi. Yeah. Na kulikuwa na swali lingine kutoka kwa katibu hapa akisema kwamba mbona serikali inawakandamiza wa Kenya? Tuseme ya kwamba tumejipata mahali kama nchi ambapo tuna deni kubwa sana la nchi. Tuna deni ambayo yapita trillion 10. Mwaka huu peke yake tunatarajia kulipa deni ambayo karibu ifike trillion 2. Ukiangalia mapato ambayo tunapata kutokana na ushuru hayazidi trillion 2 kwa mbali. Hiyo ni kusema ya kwamba tuelekea kufika mahali ambapo pesa ambazo zote tutaokota kwa ushuru, karibu zote tusipoongeza mapato yanayopatikana kutokana na ushuru, zitaenda kulipa deni. Na ukumbuke serikali pia ina mambo, ina expenditure ya katika upande wa development. Kuna yale matumizi ya serikali ili serikali iweze kuendelea. Kuna mambo ya kulipa wale wafanyakazi wa serikali. Ukiongeza haya mambo yote yanahitaji pesa.